Faranjeti matuko nazo. Tukamwambia ziko nne. Kwanza tukamwambia mambo ya gharama ya maisha kwa wananchi. Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, karo ya shule. Yale yote tukaunga pamoja tukasema gharama ya maisha. Pili, tukamwambia tunataka Sava ifunguliwe. Hello? Hello? Tatu, tukamwambia kwamba wale commissioners ambaye wali tofautiana na bwana Chebukati, bwana Chebucheza, wale wanne warudishwe kazi. Sawa. Alafu nne tukasema hii kununua wabunge, kupiga mabunge mnada hapa na pale mpaka ikome kabisa, mpaka uheshimu sheria ya ubunge. Mbunge kama alichaguliwa kwa chama cha Wiper, miaka mitano ndani ya bunge kwa Wiper. Kama alichaguliwa kwa muungano wa Azimio, Wiper, Jubilee, ODM, CUP, mpaka miaka mitano, hiyo ndio kandarasi. Akitoroka akienda ngambo ile, arudi kuona nchi achaguliwe mpya. Hawa. Hiyo ilikuwa ni masharti manne ambayo tumeweka pale kwa majenda. Sasa tukasema tunataka tuteue watu wa saba, na wewe vile vile leta saba. Saba saba. Na wakutane nje ya bunge. Tukateua wa saba yetu. Simuliona? Wakiongozwa na mheshimiwa wakili Otiende Amolo. Simuliona? Simuliona hawa? Pale tukaweka hawa, tukaweka pale vile vile nini mabunge wengine kama yule mbunge wa Malindi Amina Mnyazi. Tumeweka seneta wa Nairobi bwana Sefuna, seneta wa Kitui bwana Wambua, seneta wa Narok bwana Ledama. Sasa tukaweka wakili Milio Dhiambo. Alafu tukaweka bwana Posing, mjumbe wa kutoka kule Pokot. Sasa wale ile delegation yao ambao wanaweka kwa madharau, wanachukua moja wetu ambaye ni mjumbe wa Jubilee. Jubilee yuko ndani ya Azimio, wanaweka na anaitwa bwana Kenan ati kama mwakilishi kutoka pande yao. Kasema bwana, wewe umechukua bibi yangu, mwende naye huko, nalala naye, alafu nakuja kufanya kesi yangu ya shamba yangu na bibi yangu kama legacy yako? Sioni madharau? Sioni madharau? Mtu amekunyang'anya bibi, alafu anakuja hapa kwa kesi ya shamba yako na anakuwa bibi yako ni shahidi yako. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Sio ni matusi? Sio ni matusi? Tumemwambia bwana, hiyo haiwezekani. Bwana Kenan hawezi kuwa delegate ya Kenya kwisha katika mazungumzo kati yao na sisi. Sivyo? Sivyo? Tumemwambia hiyo haitafanyika. Hiyo haitafanyika kama namna hiyo. Hiyo mazungumzo ikae. Sikae. Sikae. Sasa hiyo mazungumzo wanasema iko stalemate. Wanasema wako tayari kutoa bwana Kenan kama tutakutoa bwana Posing. Bwana Posing ni mjumbe alichaguliwa kwa chama ya CUP
ambayo iko ndani ya azimio. Wanasema ati wanaomba talaka, lakini hawajaomba talaka kutoka kwetu. Hatujaona barua ya talaka. Hawajaomba. Hata kama hiyo chama kama inatoka, Bwana Posing hakuna haki ya kubaki ndani ya azimio. Tumeelewana sawa sawa? Kwa hivyo tunasema Bwana Posing atabaki ndani ya delegation yetu ya azimio. Sasa wanaonekana ya kwamba hawana haja ya kuendelea na mazungumzo. Sawa? Kwa hivyo kesi Yesu iko tano. Sasa umeambia nyinyi juu ya mambo ya gharama ya maisha. Sivyo? Gharama ya maisha bado iko juu. Si bado iko juu?